And let me finish to the Museveni. Thank you, Cartel. Mr. Speaker, nataka kuaddress Museveni kwa hii bunge la mwananchi Jakarani. Na hii message ikufikie. Mr. Museveni. Museveni. Museveni juzi amekuwa hapa Kenya. Akaeleza Babu Owino. Babu. Museveni hapa si Uganda. Hiyo ndio kitu ujue kitu ya kwanza. Hapa sio Uganda. Hapa ni Kenya. Tuko na demokrasi na tuko na katiba. Museveni. Museveni umezeeka mpaka damu haitembei kwa mwili. Umekatalia kwa uongozi. Museveni, Babu Owino sio rika yako. Babu Owino masomo yake na yako ni kama usiku na mchana. Museveni, bibi yako na watoto wako unaunganisha wote ndio akili ya Babu Owino iwafikie. Museveni, Museveni uko na kaza ya akili. Pesa yako ndio inafanya na survive. Museveni, Museveni kando na hayo umeenda umepiga Bob Wine risasi ya mguu. Museveni, wewe ni kumbafu. Mr. Speaker, Museveni anajidanganya ati kwa sababu baba anaenda EU akuja hapa Kenya ongee mbaya anabembeleza kura. Ukitaka upigie baba, ukitaka uwache. Hiyo ni stupid yako. Hakuna mtu amekulazimisha upigie baba kura. Ukitaka umupigie, usipotaka uwache. Hiyo ni benefit ya Raila Odinga. Sio benefit ya wananchi. Kumbafu Museveni. Kumbafu. Kumbafu Museveni. Stupid wewe. Heshimu Babu Owino. Wenye unaheshimu sehemu nyeti ya mama yako. Heshimu Babu Owino. Hapa sio Kenya. Hapa ni Kenya. Sio Uganda. One second. Hapana kuleta hapa ujinga. Kuna ni stupid wewe. Unapiga kijana mdogo risasi. Wewe Museveni wewe. I'm coming for you. Nonsense. Idiot. Stupid. Takataka wewe. Come and catch me. Arrest you.